na hii ni Samsung S9. Karibu katika channel yetu, na leo nataka nikuelekeze jinsi ya kurestart simu, jinsi ya kuformat data zote. Kama hapa simu yetu unaona ina data nyingi, kwa hiyo nataka nikuelekeze jinsi ya kufuta na kuerase data zote. Kwa hiyo tuungane. Hatua ya kwanza utaenda setting, na hapo utachagua general management. Baada ya hapo kuna options hapa, language input, data, na hapa utaona kuna restart. Chagua restart, na ndani ya restart kuna option nyingi. Kuna restart all setting ambazo ni settings za simu au settings za network, au hapa restart accessibility setting. Ana hapa sitochagua option ya factor all data kwa sababu data zilizopo kwenye simu tunataka tuziondoe zote.